Baada ya shughuli ya kutafuta hamsini zao za siku, wakazi wanaovuka kivuko cha Likoni, wengi wao wanapohisi kiu, wao huja hapa kwenye maji haya ya bure yaliyotolewa na Mombasa Cement. Wengi wa wanywaji maji tuliozungumza nao hii leo walisema wao hufaidika sana kwa kutonunua maji, basi pesa walizokuwa wanunue maji wao huhifadhi kisha kufanyia mahitaji mengine. Mimi nashukuru Mombasa Cement sana kutuletea maji ya bure, kwa sababu unaweza kuwa hauna kitu na unapata maji hapa. Tunashukuru wametuletea maji, ambapo hiyo pesa ilikuwa inafaa kununua maji unazoka iweke ikifika jioni, kama tomato, kama mboga, vikakusaidia nyumbani. Lakini dhaifa kiu, ambapo kiu atakuwa kali, hii maji hapa yatusaidia tunapokuwa. Wanywaji maji walikuwa na mtazamo mmoja ya kwamba wafurahia kuwepo kwa maji hayo, ila waliwaonya wafanyabiashara wa maji kutowaingililia endapo wasinunue maji. Kwa hivyo wafanyabiashara wasimwagaishe wakati tunapata maji ya bure hapa pekee. Pamela ambaye ni muuzaji maji eneo la Likoni asema anakadiria hasara kubwa ya kutouza maji yake ikiwa maji hayo ya bure yatakuwepo. Lakini sasa kama sisi wanabiashara tumeathiri pakubwa, maanake hii maji ndio tunauza, tunategemea. Ukiangalia shule saizi kwa ukaribu na hapo ndio tegemeo ya watoto na watoto. Pamela alirai maji hayo ya bure yapelekwe mahali ambako kuna uhaba wa maji. Kwa tungeomba apelekee watu kwenye hakuna maji. Maanake hapa tunauza maji ya rejareja, kuna maji ya 10 bob ya 20. Na watu wana uwezo wa kununua. Lakini kuna kwenye mahali watu hawana uwezo wa kununua maji. Ngeomba apelekee hao wenye. Basi kufuatia hilo litabakia kuwa kinaya kwa kuwepo kwa maji ya bure na yale ya kununuliwa. Kweli maji ni uhai. Nao wakazi katika eneo hili la Likoni wakifika papa hapo wanajua kwamba maji yako. Lakini mpenzi mtazamaji, usidhanie kwamba hapa hapana ama hakuko na wale wafanyabiashara wa kuuza maji. Nao wanasema kwamba biashara zao haziendi na wanaendelea kupata hasara kubwa zaidi. David Pastor, Jota News, County ya Mombasa.